Hello, hello my people. So nataka nionyeshe video ya magari ya Uber cars. Let's call it Uber cars. Kwa wale jamaa wanataka kufungua business ya Uber, which are the best cars you can buy and what are some of their prices. Sawa sawa. And most of these cars are less than 1.5 million Kenyan shillings. Sawa. Acha tuweke the highest limit ikwe 1.5 million. Sawa. So let us start with this Mazda Flare. Mazda Flare ni gari safi sana, inakaa Suzuki Hustler. Ni gari iko fiti. Mazda wako na engine safi safi, but it's one and the other car. So hii hapa tunakupatia na 880. Sawa. Bei ya kuongea kidogo unachukua Mazda Flare. Na kama unataka gari iko juu kidogo, then tuko na hii Toyota Aqua. Toyota Aqua tutakupatia na 1.38 bei ya kuongea. 1.38 bei ya kuongea. Ni hybrid, so kwa mambo ya mafuta it's very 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 fuel efficient. Gari yenyewe iko poa na spacing yake iko fiti. Acha nionyeshe interior spacing muone inatoshana aje. So kwa mambo ya legroom iko fit. Naangalia gari yenyewe iko poa. Iko na nice finishing huko, display yake ni kale pale. Screen iko na gear lever kazuri. Viti pia ziko poa. Then huko nyuma unaangalia pia venye iko. I'm very sure this is enough sitting for your passengers, unless kama ni watu warefu extraordinarily. Sawa, but kama ni wa Kenya wa kawaida it's enough. More space huko. Oh sorry, the back side unaangalia venye nakaa iko fit. Sawa, acha tusonge. Kwa ule mtu mwenye anataka a real car, akae gari inakaa vizuri, mimi I love it. I love Toyota Passo so much. It's spacious, haina madoido mingi, the trims imemaliziwa vizuri, very nice. Unaangalia headlights venye inakaa poa, iko na daytime running lights, LED headlights, iko na fog lights pale chini, the grill is good. Alloy wheels, alafu the finish yake inakaa presentable. It is a presentable car, I can say that. Kangalia from the back side pia taillights zake zinakaa futuristic, ni inakaa modern car. Naangalia pia from this side inakaa fiti. And then you have a number of colors to choose from. Naangalia you have this maroon, you have green, you have blue, you have white, and a number of them to choose from. So hii gari kama utanunua, the price of this Passo Moda at the moment is 1.2 million, but of course it is negotiable. Look at the interior quality how it is. It's plasticky but it is good. Kuna armrest hapa, iko na some very nice seats. Huko ndani angalia display yake venye inakaa poa, kuna screen pale, kuna some more space. Controls za AC ziko hapo. So gari yenyewe inakaa fit, it looks presentable to me. I would think the first choice for me would be a Toyota Passo if I have that 1.2 million. Ndio. You see as they say it's the best na maybe bei yako haifiki. Acha tuangalie nyingine. Hii imefungwa sijui mbona. Yeah, so acha tuangalie hii. Yeah, this one looks good. Naangalia inakaa safi safi kidogo. A lot of space huku kwa dash. Unawezeka vitu zako hapa, screen, display, kwanza iko na steering wheel controls. Very nice seats. Naangalia viti zake ziko poa and easy to wash. Yeah, so zikichafuka ni kitu unapeleka tu hapo unafanyia vacuuming. Ziko fit. Look at the back seats. Naangalia venye ziko safi. They are very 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 clean. Very clean unit. Boot space pia sio mbaya, ni gari safi. Unaweza chukua na tumesema 1.2 million, si ndio? Let us say you don't have that 1.2 million. You want something gari iko chini. Then iko na Suzuki Alto, hii unachukua na 780 na bado tunaweza ongea kidogo, you can still take it on higher purchase. So this is a car for you. Acha tuangalie huko ndani, what do you have? Yes, so the front side is fine, inakaa fiti. You don't have a number of things, of course it is plastic. The steering wheel pia is plasticky, display yake pia kaku pale kanakaa fiti. Huko ingine kuko poa. You have everything that you'd want in a car, si ndio? Then you have these very nice seats. Of course you can pull it forward kama your passenger anasema space haimtoshei. Yes, you can push it forward. Alafu tuangalie huko nyuma, tuangalie how much space your passenger gets. Look at that space. It's not bad to me. I can say it is good. Maybe the boot space kidogo ndio inaweza kuwa limited, but huko kwingine I can say it is fine, si ndio? Kama utaki, kuna Mazda kingine pale I'll show you. Alafu kuna gari nyingine na ka Suzuki Alto ya kitambo. Hii inaitwa Toyota Pixis Epoch ama Epoch, whatever you want to call it. Gari safi, inaweza chukua na 730 bei ya kuongea. 730k price ya kuongea, hii imefungwa. Then iko na Mitsubishi EK wagon, inakaa Nissan Days. Naangalia venye iko fit, the seats are very good looking. Kuna piano black finishing huko. Naangalia dash yake iko fit pia, looks nice, very nice quality seats. And then you have a white steering wheel with some very nice things over there. So gari yenyewe iko poa. Any
Mitsubishi EK Wagon hii unapata na 900k bei ya kuongea, si ndio? Now you have a Nissan Days, it nakupatia na 950 bei ya kuongea, let's say that, si ndio? Lakini in extreme cases unaweza pata hata za 800, so usikuwe na wasiwasi. Daihatsu Mira hii ni gari ya 680 ama 600 flat, unatoka nayo gari, unaona inakaa tu same na Toyota Epoch sama ni Pixis, si ndio? Yeah. But now let's say you want to move away from easy gari ndogo ndogo. Well, which car would you go for again? We have Toyota Vitz. So this one is somehow presentable. It's the likes of the Toyota Demio. Acha tukuonyeshe hii. As you can see this one. Very nice looking. Ni gari kofiti Vitz Jewela. Pink in color. I can say the pinkiness is a little bit exaggerated. But it is a nice car. Sindio? Yeah. So if not Mazda Demio, then you can go for this. Ni gari kofiti. It's hybrid. 1300cc. Gari safi sana. Nangalia pia door handles zake ni completed. Isijui sasa mbona imefungwa. But it is nice. Look at the quality of the seats, they are good. So hii ni gari yenye nasema pia iko fit. So if you don't want this pink color, then you can go for the red one. I think this is the red one. Is it the red one? No, it's red. Yep. Yes, this one is red. Yeah. Now, kiangalia huku ndani, it is fabric finished. Naka fiti iko na some additional features unlike the other small cars. The seats are nice, though headrest yake kidogo imekutanishwa na the body of the chair, but no problem. Push to start, iko na lane departure, headlight, auto headlights features ziko. Cluster zake ziko poa, unaangalia eco mode, power mode, everything is there. Then you have these controls here. Yeah, I don't know if this is cruise control, but I think it's control for your infotainment system. Kuna screen yako hapa, controls ya AC, kila kitu iko. Pre-collision monitoring system pia iko hapa. Then kuna gear lever yako. Gari iko sawa. Chini kuna EV mode, kuna eco mode, alafu sijui ni nini. Yeah. So I think Toyota Vitz iko fiti. Acha tuangalie the spacing. Let us see the spacing. Yeah. The spacing is not bad, but it looks somehow squeezed. Kiangalia from that side, you can see that the space is a little bit limited, but you guys will have to see how things work. Maybe usongeshe viti za mbele, zisonge mbele kidogo so that you get space for your other passengers, sawa? And maybe if you want something more premium than these other small cars, then I would say you go for Mazda Demio. Mazda Demio petrol is the best, but if you are going long distances, then you can take Mazda Demio diesel. Sindio? Yeah, Mazda Demio looks good. The design is amazing. Pia nani gari unaweza flex nayo pale mtaani, uko na Mazda Demio iko imefanywa finishing nyingine safi. Haikai kadudu vile like hizi zingine, sindio? Yeah, pia finishing ya Mazda Demio pia iko fiti sana unlike the other cars, sindio? So this one hapa unapata na 1.2 million shillings. 1.25 ile ile Jewela pia ni 1.25 million, sindio? Then we have a Vitz kale ka kitambo, still the same na hii asai. It's only some few features kidogo pale zimeongezwa kidogo, sindio? Now if you want to move a little bit higher again to another class, then kuna Volkswagen Polo. Hii ni gari iko safi sana, it's a German made car, lakini bei pia itakuwa imeenda juu, inaenda 1.6 million. 1.6 million unajishindia Volkswagen Polo kama hii. Ni gari safi, ni gari ndogo, but yes, the price is good, everything is nice, the spacing is good, unapata very nice quality. Cha tuangalie the interior, tuangalie what quality do you get in the interior. Yeah, so the first thing you feel is the heaviness. Mlango iko very heavy, so at least I can say kwa mambo ya safety kwa mlango it's fine. Vitu pia ziko fit, the easy quality, easy seats ziko hapa, ziko na kwa hizi gari zao pia kubwa kubwa, si ndio? Yeah. Then you have a number of controls. Unaangalia vitu zao zinakaa fancy. Kuna emblem hapa. The display huku, clusters ziko poa, infotainment system, air vents, number of things ziko hapa, AC controllers. So ukiwa unaendesha hii gari, you feel that you are driving something presentable kidogo. Anybody kuona na kadudu yake, yeye anaendesha Vitz, wewe unaendesha Volkswagen, nani ataipea heshima hapa? Yeah. So as you can see huko nyuma pia ina kafiti, ni kama bucket CV, so inapata unakupatia your thighs enough space ya kujishikilia mahali, si ndio? Yeah, so I think these are some of the what can I say, Uber cars that you can use here in Kenya, si ndio? Yeah, and then kwa nyingine hapa inaitwa Volkswagen Up. Volkswagen Up, yeah, is a new entry, unaweza tumia hii
tunafanya nayo biz pia. So kama unataka hii gari pia ziko kwa wingi. Hii kidogo imefungwa. I'll show you the other one which is open. Acha tuangalie kama hii nyiko hapa iko open. Then we go. Then we call it a day. Ndio si tumezunguka zunguka sana. Yeah, so this one is open. Angalia venye inakaa bright white, lakini hapo mambo ya usafi lazima uchunge, otherwise utafanya ile kitu. Na angalia kwa venye iko poa. Everything is nice about this car. Kila kitu iko fit, iko na leather finish, ultra suede kidogo hapa. And then we call it a day. So those are some of the Uber cars that are available here today. Hii ni 1.3 million Kenya shillings, ndio? Then there are so many other cars, I can't maliza them today. So let me end it up here today. See you next time and thank you so much for subscribing to my channel, Wadiki Auto Trading.